Hujambo na nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na ningependa kuwakaribisha katika mafundisho ya asubuhi ya leo tutakapokuwa tukiangalia kitabu cha Ufunuo 2. Mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Ufunuo 1 tulipata ya kwamba ufunuo ni wa Yesu Kristo. Hivyo basi, kabla tuanze Ufunuo wa pili kuweza kufunua Kristo katika kitabu cha Ufunuo 2, basi tuweze kupata sala kisha tuendelee na mafundisho ya asubuhi ya leo. Hebu tupige magoti, tunyenyekee mbele ya Mungu Mwenyezi kwa ajili ya maombi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu aishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo. Tunakushukuru kwa sababu ya wenzangu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kusikiza maneno haya. Umetaja mibaraka kwa wale ambao wataweza kusikia, kuyashika na kusoma maneno ambayo yaliandikwa katika unabii huu. Tunaomba ya kwamba tupate mibaraka kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo, malaika, na ifike kwetu kupitia kwa andiko iliyo takatifu. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni sana. Siku ambayo ilipita tuliweza kuangazia kitabu cha Ufunuo 1. Tukasoma mambo mengi pale. Na kwa sababu hatuna muda, tutaingia katika Ufunuo 2. Tuweze kuangalia yale ambayo yamezungumziwa pale. Ufunuo 1 mstari wa 21, mahali ambapo tulifikia siku ya jana, ilikuwa inasema hivi: maana unabii tunajua ya kwamba kulingana na Petro, tukisoma kitabu cha Petro ama waraka wa Petro wa kwanza ama wa pili, Petro wa pili tukisoma 1:21 inasema hivi: maana unabii hukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tunaona pale ya kwamba unabii ambao uliletwa, wale ambao walikuwa wananena unabii walikuwa wananena yale ambayo yalikuwa yametoka kwa Mungu. Kisha maandiko yanasema ya kwamba walinena jinsi ambavyo waliongozwa na Roho Mtakatifu. Tutangazia jambo hilo, maana jambo hilo lina umuhimu sana katika kitabu cha unabii, jinsi ambavyo kitabu cha Ufunuo. Kwa sababu tunaona kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii, hivyo basi lazima ifuate mtindo ambao umeonyeshwa pale katika waraka wa Petro wa pili 1:20-21. Hivyo basi angalia, kitabu ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2. Kabla tuingie mstari wa kwanza, hebu tuangazie yale ambayo turejelee yale ambayo yameandikwa katika Ufunuo 1 mstari wa 20, nasema hivi: siri ya zile nyota saba ulizoziona katika ulizoziona katika mkono wa kuume ni ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Sasa pale tumepata ya kwamba jinsi ambavyo tulisoma siku ya jana ya kwamba unabii unajielezea, Biblia inajielezea. Hivyo basi hatuna uhuru wa kutafsiri unabii jinsi ambavyo tunapenda. Biblia yenyewe inajitafsiri. Hivyo basi tunaona pale maandiko yametuambia ya kwamba vinara vile saba ni makanisa saba. Naye katika mkono wa kuume wa Kristo tumepata ya kwamba amebeba wale malaika saba. Ama tunapata ya kwamba amebeba nyota saba. Siku ya jana pia tuliona ya kwamba kuna kitu kingine ambao Kristo ako nayo. Na tulipata ya kwamba kutoka kinywani mwake kulitokea nini? Angalia mstari wa 18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, nayo yatakayokuwa baada ya haya. Pia tuliona ya kwamba Kristo mwenyewe kutoka kinywani mwake pameondoka
kile ambacho tunaita upanga wa kuwili, yani kumaanisha kwamba neno la Mungu iliyo takatifu. Sasa ninapenda tuone ile mtiririko ambao uko kutoka kitabu cha Ufunuo 2, Ufunuo 3, Ufunuo 4, Ufunuo 5 hadi kitabu cha hata Ufunuo 15. Tunapata ya kwamba sura ya kwanza uleta picha ya Kristo ikifuatanishwa na makanisa saba. Sura ya 4 hadi ya 5 ni picha ya Kristo ikifuatwa na muhuri saba. Sura ya 8 onyesha picha ya Kristo ikifuatwa na baragumu saba. Sasa tunaona moja hadi tatu, Kristo na makanisa saba. 4 hadi 8 Kristo na muhuri saba. Kati ya muhuri wa 6 na muhuri ya 7 tunaona kuna sura ya 7 ambayo inatuelezea mambo machache ambayo ni muhimu sana. Sura ya 8 tukiangazia mstari wa 2 hadi sura ya 11 tunaona Kristo na baragumu saba. Tunajua ya kwamba hesabu saba si jambo ambalo linafaa kututatanisha sasa. Kwa nini? Kwa maana tuliona ya kwamba saba ni ukamilifu. Muhuri saba, baragumu saba, malaika saba, hata tumeona makanisa saba. Hiyo basi ni hesabu ya utimilifu ama ni hesabu ya ukamilifu. Hebu turejelee kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa kwanza. Kwa malaika wa kanisa liloko Efeso andika. Kisha Biblia inasema ya kwamba haya ndiyo anenaye yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako, na taabu yako, na subra yako, na yakuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakuondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Sita. Lakini unalo neno hili kwamba wachukia matendo ya wana Nikolai, ambao na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho anayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio kati ya bustani ya Mungu. Sasa nataka tuangalie ujumbe kwa malaika ambao malaika ameweza kuletea kanisa la Efeso kupitia kwa nabii Yohana. Mpendwa, katika Asia kulikuwa na zaidi ya makanisa saba. Lakini Mungu amechagua saba kwa sababu saba huonyesha utimilifu. Nimeeleza jambo hilo. Ujumbe kwa makanisa haya yalikuwa yana upana wa unabii, hasa kwetu tunaoishi nyakati za mwisho. Tutajuaje? Hebu tazama kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Utafurahia. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 15. Hebu tazama pale. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Sikiza jinsi ambavyo inasema. Inasema hivi. 13 inasema hivi. Inasema Wakorintho wa kwanza 10. Jaribu alikuwapata nyinyi, isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye atawaacha mjaribiwe kupitia jinsi mwezapo. Kisha Biblia inasema katika fungu ambayo inafuata, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango
atafanya pia na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Basi tunapata ya kwamba mambo yote ambayo Yesu Kristo amenena kwa makanisa haya saba, kuna yale mambo ambayo ni mambo ambayo yanawatia nguvu na kuna yale ambayo ni ya kukemea. Kumaanisha ya kwamba Kristo mwenyewe ameweza kuwakemea, ameweza kuwaonyesha dhambi zao, na tena ameweza kuwaonyesha lango, way out. Hivyo basi ujumbe ambao tunapata katika makanisa haya ni ujumbe ambao zimebeba mibaraka kwa makanisa haya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu haleti tu mibaraka jinsi ambavyo mahubiri ya siku hizi yanaonyesha, bali Mungu pia hanatuonya kuhusu dhambi ambazo tunafanya. Zile nyota saba ambazo tumeweza kuona pale katika kanisa la Efeso zinaashiria malaika. Na tuliona, hebu tazama kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 4. Angalia, tena inasema hivi. Ufunuo 12 mstari ni wa 4. Inasema hivi. Sijui kama tuko pale. Inasema hivi. Inasema 12 mstari ni wa 4. Na pia wake wakakota theluthi ya nyota za mbingu na kuziangusha katika nchi. Na jambo hili inazungumzia shetani akiondolewa pale mbinguni. Na tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kwa kutumia mkia wake aliweza kuangusha nyota ama theluthi ya nyota ambao walikuwa pale mbinguni. Tunajua ya kwamba hakika ni ya kwamba shetani alikuja hapa chini na malaika wake ambao ndio ilikuwa theluthi ya malaika walioko kule mbinguni. Hivyo basi nyota unaashiria malaika ambao hakika ni wahudumu katika makanisa haya saba. Hivyo basi wale malaika ni wahudumu katika makanisa yale saba. Ni vyema katika sehemu hii kuzungumza kuhusu huduma ya malaika katika mpango ya wokovu. Tuliona siku ya jana ya kwamba Kristo mwenyewe amewabeba. Ama Biblia inaonyesha jinsi ambavyo tulisoma katika kitabu cha Yohana 1:51 ya kwamba kuna malaika ambao wanakwea na kushuka juu ya ile ngazi. Na ngazi ni mwanadamu. Hivyo basi, Kristo mwenyewe amewabeba katika mkono wake wa kuume kuonyesha nguvu na uongozi ambao wamepewa. Hao ni kama wanajeshi wa Kristo. Hivyo basi Kristo akiwa anawatuma, kwa sababu mkono wa kuume ni mkono ambao una nguvu. Hivyo basi ni mkono ambao unatumika kwa kufanya kazi. Hivyo basi Kristo anatumia malaika ambao amebeba katika mkono wako wa kuume kama wanajeshi, kama wanahuduma. Hao ndio Kristo hutuma katika pande zote za ulimwengu. Utapata jambo hilo katika kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Sasa hao ndio Kristo anatuma katika pande zote za dunia. Ni kama hao ndio macho ya Kristo na Mungu. Tena tuliona jambo hilo jana katika kitabu cha Hebrewia 1:7-14. Kwa sababu hao ndio wanaohudumia wale ambao wataurithi ufalme wa Mungu. Sasa Kristo tena katika kitabu cha Ufunuo ambao tumesoma mstari wa 1 hadi wa 7 ambayo inazungumzia kanisa la Efeso, tunapata ya kwamba Kristo ameonekana akitembea katikati ya vinara saba. Na katika mazungumzo ya ambao tuko nao katika kitabu cha Ufunuo na kanisa, Kristo usema nayajua matendo yako. Tuajua ya kwamba Kristo yuko mbinguni wakati ambapo Ufunuo unafunuliwa kwa Yohana. Kweli au wrong? Tuajua ni kweli. Kristo alikuwa kule mbinguni. Hivyo basi wakati Kristo alikuwa kule mbinguni, tunapata ya kwamba Kristo pia anahudumia makanisa haya saba. Vipi? Kwa sababu makanisa haya yalikuwa humu duniani, lazima tuelewe. Anasema nayajua matendo yako. Inamaanisha ya kwamba tuajua ya kwamba Kristo yuko mbinguni akifanya kazi ya upatanisho. Tutajuaje? Hebu tafakari kitabu cha Yohana 14 mstari wa 10 wa 1 hadi 3. Yohana Injili
14. Ni kitabu ambacho tunajua. Maana wengi hawaamini ya kwamba Kristo yuko mbinguni na Baba yuko mbinguni. Baba yuko mbinguni. Msifadhaike mioyoni mwenu. Muamini Mungu nami pia mniamini. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi na mwepo. Hivyo basi tuwajua Kristo alienda mbinguni. Hivyo basi yuko kule mbinguni. Hata kitabu cha Ibrania 8 mstari wa 1 hadi 2 nasema hivi. Waibrania 8 mstari wa 1 hadi 2 nasema hivi. Angalia. Inasema hivi. Waibrania 8 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema hivi. Basi hayo tunayoyaona, tunayasema, neno lililo kuu ndilo hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume ya kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Hudumu katika patakatifu na wa ile hema ya kweli. Hivyo basi tunapata ya kwamba Kristo mwenyewe alikuwa amekaa wapi? Alikuwa amekaa kando ya Baba kule mbinguni. Hivyo basi Kristo hakuwa hapa duniani wakati ambapo Yohana alikuwa anapata ufunuo ama unabii. Sasa tunaona ya kwamba sasa ni vipi yeye uonekana katikati ya vinara ama makanisa ya saba? Hakika ni kwa uweza wake wa kujua na kufahamu yote yanayotendeka humu duniani na kupitia kwa huduma ya malaika. Hivyo basi ndio maana tunapata malaika ndio wanatumwa kwa makanisa haya. Tuna pata ya kwamba kinywani mwa Kristo panatokea upanga mkali wenye makali kuwili ambayo huashiria nguvu ya neno ya Mungu. Angalia Ibrania 4 mstari wa 12. Ibrania 4 mstari wa 12 inasema hivi. Ibrania 4 mstari wa 12 inasema hivi. Inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kusigawanya nafsi na roho na viungu na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa neno la Mungu linaweza hata kuwa na uwezo ya kuweza kutambua yale ambayo ni fikra, yale ambayo ni mawazo ya moyo yetu. Neno la Mungu lina nguvu. Limeweza kufananishwa pale na upanga mkali wenye makali kuwili. Hivyo basi Kristo akionekana kinywani mwake kanatokea upanga mkali wenye makali mawili, inamaanisha kwamba neno la Kristo ndio inakuja kwa makanisa haya ikipitia kwa huduma ya malaika na kwa yale ambayo yameandikwa na Yohana. Hivyo basi ndio maana tunaona katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6:63. Kristo anaponena pale, anapomalizia, Kristo anasema ya kwamba maneno ambayo anawazungumzia ni uzima na ni roho. Sasa nataka tuangazie jambo hili. Hebu tuone machache kuhusu kanisa la Efeso. Tumetambua kwa kusoma ya kwamba kanisa ya Efeso ilikuwa inaangazia wakati wa ama nyakati za mitume. Hivyo basi ni kanisa ambayo inaonekana kuanzia pale mnamo mwaka 31 hadi karne pale ya kwanza, 31 hadi mwaka wa 100 baada ya Kristo. Sasa kulikuwa mji mkubwa na tajiri sana katika ulimwengu mzima. Yaani kulikuwa na biashara mingi ambayo ilikuwa inaendelea pale katika Efeso. Kulikuwa na bandari kubwa sana juu ya Asia ndogo.
Hivyo ilikuwa makao ya biashara pia na usafiri. Kulikuwa hapa na hekalu kubwa katika Efeso ambayo ilikuwa ni hekalu ya ibada ya Artemi. Pia alijulikana kama Diana. Tunajua pia ibada ya miungu na sanamu ilionekana katika Efeso. Utaweza kusoma jambo hili katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutasoma kwa sasa hivi. 19:23-24 ukarukie 34. Hapo utapata ya kwamba imezungumzia jinsi ibada ya miungu, ibada ya sanamu ilionekana katika Efeso, mji wa Efeso. Tutajua ya kwamba Paulo aliweza kwenda kule kuweza kuhubiri. Ndipo akaandikia wa Efeso barua. Na tunajua ya kwamba mojawapo ya mambo ambayo alikuwa akikemea katika mahubiri yake pale ni ibada ambayo ilikuwa imeelekezwa kwa sanamu. Kanisa lenyewe lilikuwa limesifiwa kwa sababu ilikuwa na subira na uvumilivu, jinsi ambavyo tumesoma, miongoni mwa machafuko ya ibada ya sanamu na miungu mengine. Kama unabii huu umeandikwa ili uweze kutupa nguvu katika nyakati za mwisho, basi hata Wakristo katika nyakati za mwisho ambao watasimama imara katika ukweli, lazima wawe na subira na uvumilivu miongoni mwa machafuko ambayo yanaendelea hapa duniani, ikiwa mojawapo ni ibada ya sanamu na ibada ya miungu mengine, maana imekataliwa katika sheria 10 za Mungu. Kanisa lile ya Efeso lilikuwa na mateso na taabu, hata hivyo ilisimama imara katika imani. Tunajua ya kwamba kanisa ya wanafunzi wale ama mitume wa Kristo ilikuwa imeteswa na kina nani? Tunajua ya kwamba Wayahudi wale watesa sana kwa sababu ya imani yao ambayo ilikuwa inapinga jumla ya imani ya Wayahudi. Tena Biblia inasema ya kwamba kanisa hii iliweza kuzuka baada ya kifo ya Kristo. Kanisa hili lilikataa uongo na udanganyifu, hasa kuhusu kifo cha Kristo na maisha yake hapa duniani. Maana tunajua ya kwamba Wayahudi walikuwa wakifanya juhudi juu chini kuweza kufunika ukweli ambao ulikuwa ya kwamba Kristo mwenyewe alikuwa mzao, alikuwa yeye ndiye alikuwa akuna ufunguo wa kifo. Hivyo basi ama wa kaburi. Hivyo basi Kristo mwenyewe alifufuka. Ujumbe ambao unaonyeshwa pale ni ya kwamba Kristo hakuwa ameibwa jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wanataka kudanganya watu wengine, bali Kristo mwenyewe aliweza kufufuka. Hivyo basi wakahubiri injili ya kufa kwa Kristo na kufufuka kwake na kuelekea mbinguni ili aanze kazi katika sehemu takatifu. Yaani sehemu ya kwanza ya hekalu pale mbinguni. Huo ulikuwa ujumbe ambao kwa sasa hiyo kwa wakati huo ulikuwa naitwa the present truth ya wale watu ambao walikuwa nasikiza mitume. Yaani ujumbe wa wakati huo. Onyo kwa Efeso ilikuwa onyo gani? Efeso wanaambiwa ya kwamba wameacha upendo wao wa kwanza. Tunajua ya kwamba upendo ni jambo ulio muhimu sana. Hata ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13. Ya kwamba zaidi ya yote imani, zaidi ya yote hata tumaini, tunajua ya kwamba upendo iju. Hivyo basi walikuwa wameacha upendo wao wa kwanza. Upendo ambao uliwafanya waweze kupokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekosti. Hivyo basi walipo wacha upendo, tutaona katika kanisa la sita ambayo linaitwa Philadelphia. Tunaona ya kwamba upendo huo utarejeshwa. Kwa maana neno Philadelphia linaonyesha upendo wa ndugu. Hivyo basi tutaona ya kwamba kanisa la Philadelphia linarejesha upendo ambao ulikuwa unakosekana katika kanisa la Efeso. Biblia inasema ya kwamba ashindaye atakula matunda ya miti. Ashindaye atakula matunda ya miti. Swali ni je, matunda ya mti upi? Matunda ya mti wa uzima ulioko katika bustani ya Mungu. Sasa mti wa uzima tunaonyeshwa katika Biblia ya kwamba liko mbinguni. Lakini tukisoma Mwanzo 1 tunajua ya kwamba ilikuwa katika Edeni hapa duniani.
kumaanisha kwamba matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu unamaanisha mti huo uliamishwa kutoka hapa duniani baada ya dhambi. Kwa nini? Kungekuwa na uwezekano wa binadamu ama Adamu na Hawa kuweza kurejelea pale katika kurejelea pale ama wewe na mimi kurejelea pale na kukula matunda ile tena. Hivyo basi Mungu kwa upendo wake, rehema na neema zake, akaona ni vyema aweze kuyamisha ule mti wa uzima. Ndiyo maana tunajua ya kwamba tukifika mbinguni na tutaona katika kitabu cha Ufunuo 22 ya kwamba tutaweza kula kutoka katika ile mti wa uzima. Tena tunajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba wana wa Efeso ama kanisa la Efeso lilikuwa linachukia matendo ya wana Nikolai. Walikuwa na zubira, walikuwa wavumilivu, walikuwa wanachukia matendo ya wana Nikolai. Nimeangazia jambo hili ya kwamba tendo hili lilikuwa tendo gani. Lakini wanahistoria wengi pia wanataja ya kwamba tendo ya wana Nikolai, ya kwamba wana Nikolai pia walikuwa na hali ya kuoa wanawake wengi. Hivyo basi kuna mambo mengi ambayo tutaona katika kanisa ambalo linafuata, ambalo litazungumza si ambalo linafuata lakini kanisa ya Pergamo ambayo itakuwa linazungumzia kuhusu mambo ya ndoa, mambo ya ukahaba, mambo ya uzinifu. Na mambo haya yana umuhimu sana yakitafsiriwa kiroho. Kwa sababu ni? Kwa sababu Kristo mwenyewe yako na mke moja. Na huo mke ni Kristo, ni kanisa lake takatifu. Hivyo basi, matendo ya wale ambao wanaoa wanawake wengi inamaanisha kwamba siku katika nyakati ambazo tunaishi, watu wengi waamini ya kwamba inatosha kuitwa tu Mkristo. Hivyo basi kuna baadhi ya madhehebu mengi ambao wamejiita Wakristo. Hivyo basi inamaanisha kwamba Kristo mwenyewe ameonekana kana kwamba ameoa wanawake wengi, lakini si kweli. Kwa nini? Kwa sababu Kristo mwenyewe anasema ya kwamba ameweza kumpoza mke mmoja. Hivyo basi tukiangalia jambo hilo tutapata ya kwamba matendo ya wana Nikolai ni tendo ambalo linachukia mbele ya Mungu. Hebu tuangalie katika kanisa la pili. Biblia inasema hivi, Ufunuo Yohana 2, tunasoma kutoka katika mstari, sasa ni wanani. Lakini kabla niende pale, wacha niseme hivi, kwa makanisa yote saba, tutapata ya kwamba, Biblia inasema ashindaye. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba, hatutawahi pata ushindi dhidi ya dhambi. Lakini kwa makanisa yote saba, tunapata Kristo anatoa mibaraka, ahadi kwa wale ambao watashinda. Hakuna kanisa hata moja ambayo imepata mibaraka ama ahadi yake ama kupokea zawadi yake pasipo ushindi. Hakika ni ya kwamba hapa duniani watu wengi wamehubiri ya kwamba hatuwezi kufikia utakatifu. Lakini Biblia inasema ya kwamba utakatifu ambao tusipokuwa nayo hatutaweza kumuona Mungu. Hivyo basi inamaanisha kwamba lazima tupige vita. Lazima mbio tukimbie. Lazima tusome neno la Mungu. Lazima tutoe maisha yetu, tuungame dhambi zetu, tuweze kuelezana kama wandugu ili tuweze kupata ushindi dhidi ya dhambi. Hakika ni ya kwamba tutapata mibaraka na ahadi za Biblia pasipo kuweza kupata ushindi dhidi ya dhambi. Mibaraka ni kwa wale ambao wamepata ushindi ya dhambi, ambao wameishi maisha ya kuzidi kushinda dhambi siku baada ya siku kupitia kwa nguvu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tena tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe ametuma malaika kwa makanisa, mhudumu wa Kristo. Lakini Biblia inapomaliza, Biblia inasema ya kwamba sikieni maneno ambayo Roho ananenea kanisa. Kuna mambo ambayo tunapaswa kujua pale, kwa sababu tuliona kwamba Mungu mwenyewe amefanya malaika wake wamekuwa pepo kwa Kiswahili. Kizungu inasema ya kwamba he has made them ministering spirits. Yani kumaanisha kwamba wale malaika walikuwa kama waliokuwa wanabeba roho wa Mungu ili wale ambao wanahudumia waweze pia kupokea nia, fikra, mawazo ambayo yalikuwa yametoka kwa Mungu. Hivyo basi maisha yenyewe ya Kristo
Aba alipokea kwa Baba, hata sisi kwa imani tutaipokea kama tumeungana pamoja na Kristo, Baba na malaika ambao wanamhudumia, pamoja na wale ambao wameweza kutakazwa na damu ya Yesu Kristo na kuunganishwa katika huduma hii. Kanisa ya Smyrna, angalia, inasema mstari wa 8, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika: hayo ndiye anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na makutano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Alafu Biblia inasema hivi: uwe mwaminifu hata kufa. Kisha inasema, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili. Kanisa hili, Biblia inasema ya kwamba imepata mateso siku 10. Kanisa hili pia limehudumiwa na malaika. Siku 10 katika unabii inamaanisha nini? Tuabara katika kitabu cha Ezekieli 4, mstari ni wa 6. Ezekieli 4, mstari ni wa 6. Na kitabu cha kwanza, tusome Ezekieli 4 mstari wa 6. Ezekieli 4 mstari ni wa 6. Pale tuone jinsi ambavyo maandiko yanasema. Ezekieli 4 mstari ni wa 6. Biblia inasema hili katika Ezekieli 4 mstari wa 6. Inasema: tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa mbavu wako wa kuume, na utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia. Yo, basi tunaona unaweza rejelea jambo hilo katika kitabu pia cha Hesabu 14 mstari wa 34. Katika unabii, siku 10 katika unabii ni miaka 10, kwa maana siku moja ni mwaka mmoja kulingana na unabii. Kanisa hili limehimizwa kuwa mwaminifu hata kifo. Tazama, si hadi kifo. Matendo ya Mitume 14:22. Hebu angalia. Maana Paulo pale, ama Luka pale anapoandika kuhusu kanisa la Waefeso ambayo ilikuwa kanisa la mtume, Biblia inasema ya kwamba tutaweza kuingia binguni vipi? Matendo ya Mitume 14 mstari wa 22 inasema hivi. Sikiza. Inasema 22, inasema: wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba Biblia inasema imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Hivyo basi kanisa hili liliweza kuwa mwaminifu hata kifo. Walipitia dhiki nyingi, ndio maana tunaona ya kwamba walikuwa na mateso siku 10. Hivyo basi hawakuwa mwaminifu hadi kifo. Hadi kifo, bali hata kifo. Inamaanisha wengine wanasema ya kwamba bora tuwe tu waaminifu, lakini Biblia inasema walikuwa waaminifu unto death, yani hata kifo. Walikuwa tayari kutoa maisha yao, walikuwa tayari kuweza kuuliwa, walikuwa tayari kuweza kuteswa kwa ajili ya imani yao. Hebu tuone tena. Lilikuwa na dhiki na umaskini wa kiroho, lakini maana Biblia inasema ya kwamba kanisa hili lilikuwa na dhiki na umaskini wa kiroho. Si umaskini wa kifedha, umaskini wa kiroho. Tunajua ya kwamba wale wanaohisi umaskini wao ndio wanaotajirika kiroho. Hivyo basi Biblia inawaita walikuwa tajiri. Tofauti na Laodikia ambao wanajisi wametajirika, ila hao ni fukara mno.
Kati yao kulikuwa na wanafiki wanaojiita Wayahudi. Labda walikuwa kimwili au kwa kuwa wajukuu wa Ibrahimu, lakini si kiroho. Hao walikuwa sinagogi ya shetani, kwa maana walikuwa wametumiwa na kama chombo mikononi mwa shetani kuweza kuleta mateso kwa wale ambao walikuwa wa Israeli hakika. Waliahidiwa ya kwamba iwapo wangekuwa waaminifu watapata taji ya uzima. Kumaanisha kwamba tukiwa waaminifu katika nyakati hizi za mwisho, sisi pia tutapata taji ya uzima. Ashindaye hatapata madhara ya mauti ya pili. Mpendwa, mauti ya pili ni ya wale watu ambao hawajapata ushindi dhidi ya dhambi hapa duniani. Mauti ya uzima ama mauti ya pili, jinsi ambavyo tumeambiwa ya kwamba, ni ya wale ambao hawajapata ushindi. Ndio maana tunasema ya kwamba Kristo hakika alipata ushindi, ndio maana hakuungana katika mauti ya pili. Maana Kristo aliweza kushinda dhambi. Kanisa la Pergamo ndio kanisa ambalo lilikuwa kati ya mwaka wa 100 hadi 322. Hebu tuangalie kanisa la Pergamo kwa muda mfupi ambao umebaki. Makanisa mawili kisha tumalize kitabu cha Ufunuo 2. Biblia inasema hivi. Katika kitabu cha Ufunuo 2, hebu sasa tuangalie kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 12. Na kwa malaika ya kanisa liloko Pergamo andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu. Hapo, alafu Biblia inasema, hapo aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini, vivyo hivyo wewe nawe unao watu wazishikao mafundisho ya wa Nikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile maana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayeipokea. Kanisa la Pergamo tunaona imeanza mwaka wa 323 hadi wakati wa 538. Wakati huo ulikuwa ni wakati wa Roma wa kishenzi ikiwa mamlakani, hadi ikenuka kwa Roma wa kipapa, wakati wa kubadilika kwa Konstantino kwa Mkristo katika historia. Ndiyo maana ameonekana akiketi penye kiti ya enzi ama cha enzi cha shetani. Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa pili tutaona jinsi ambavyo shetani mwenyewe alienda akampatia yule mnyama kiti chake cha enzi, nguvu zake pia. Hebu tuone. Biblia inasema ya kwamba katika kanisa la Pergamo kuna wale ambao walikuwa wameshika jina la Kristo. Hawakukana imani ya Kristo. Jina ya Kristo inamaanisha tabia ya Kristo. Kristo ana majina mengi, lakini tunajua ya kwamba hata Mungu mwenyewe alionyesha Musa tabia wake wakati ambao Musa alikuwa anataka kumjua. Hivyo basi ningependa kusema ya kwamba walikuwa wameshika sana jina la Kristo, kumaanisha kwamba walikuwa wamekubali imani yake, walikuwa wamekubali tabia yake na kuipokea katika maisha yao kwa maadili.
Wengine wao katika Pergamo hushika mafundisho ya Balaamu. Kumaanisha nini? Biblia inasema Balaamu alifundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unajua ya kwamba Balaki ama Balaamu alikuwa nabii katika Israeli. Lakini huyu nabii aliweza kufanya juu chini ili aungane na Balaki kwa kuweza kutia ukazo mbele ya Waisraeli. Hivyo basi alifanya Wanaisraeli kuweza kuanguka dhambini. Inaashiria baadhi ya manabii ama baadhi ya wahubiri ama walimu katika madhehebu tofauti tofauti ambao wameungana na mafundisho ambao ni mafundisho ya wasiomtambua wa Mungu na kulisha kondoo la Mungu mafundisho hayo. Na Biblia inasema ya kwamba hata aliwafunza ili wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Pia wengine Biblia inasema katika Pergamo wanashika mafundisho wa Nikolai ambao tulipata ya kwamba kanisa la Efeso walikuwa wamekataa. Sasa yale ambao kanisa la Efeso walikuwa wamekataa tunapata ya kwamba hapa wamekubali. Kanisa la Pergamo pia Biblia inasema ya kwamba iko na roho ya ulimwengu huu ambao uliwaingia. The spirit ambayo inaitwa the world spirit ilikuwa imewaingilia wale ambao walikuwa naishi pale Pergamo ama kanisa la Pergamo. Kanisa hili ndio kanisa ambayo tunaona ya kwamba katika muda huu unatengeneza njia ya kuingia kwa wakati wa mfumo wa kipapa ambao tutaweza kuona tutakaposoma pale chini. Tumeona pia ya kwamba kanisa hii kuna mambo mengi ambayo ni muhimu tuweze kuzingatia kabla tuingie katika kanisa ambao tutaweza kusoma kanisa ya nne na ya mwisho siku ya leo. Angalia pale katika kitabu cha Yohana tena. Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema hivi. 2. Ufunuo wa Yohana 2. Tunaangazia kanisa ile ya Pergamo. Sikiza. Hayo ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali. Katika makanisa yote ambayo tumesoma, Kristo anatambulishwa mwanzoni. Mali pengine ametambulishwa kama yule ambaye amebeba roho saba. Kwingine ametambulishwa kama yule ambaye amebeba ule upanga mkali mwenye ukali wa kuwili, makali kuwili. Tunaona ya kwamba malaika anatambulisha Kristo kwanza kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Andika. Haya ndiye anenaye nani? Kristo. Hivyo basi ndio maana tunasema ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kristo ndiye kitu cha kwanza. Kristo ndiye foundation, msingi wa kitabu cha ufunuo. Angalia tena. Napajua ukaapo ndipo kiti cha enzi cha shetani. Tuajua ya kwamba roho ambayo ilikuwa inaongoza Roma ya kipagani ama kisenzi ndio roho ambayo iliweza kuongoza shetani. Ndio maana ilikuwa ikifanya juu chini kuweza kumua Yesu Kristo alipozaliwa. Hata ndio roho ambayo ilimfanya kuweza kuwa yule ambaye alikuwa anaitwa nabii. Ni nabii yupi ambaye Herodi alikuwa ameweza kuwa? Ni nabii Yohana Mbatizo. Ni roho ambayo ilikuwa ni roho ya kutesa wa Kristo ambao walikuwa wamesimama kwa ukweli. Tena maandiko yanasema ya kwamba tukienda pale chini ya kwamba napajuka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu wala hukukana imani yangu hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliowawa kati yenu. Kwa nini aliowawa? Tazama, hata wakati ambapo kuna giza mingi katika kanisa la Pergamo, kuna wale wachache ambao wamesimama juu ya ukweli, ambao wamesimamia ukweli na ambao wanazidi kueneza huo ukweli. Antipas, ambaye ameandikwa pale, sikiza, maandiko yanasema ya kwamba huyu Antipa aliweza kusimama. Wacha tusome. Bado ni katika kitabu cha Ufunuo 2, tunasoma pale katika kitabu cha Ufunuo 2:13. Ambao Biblia ikiisha, fungu hiyo ikiisha inasema, hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
witness. Antipa alikuwa shahidi wa Kristo. Alikuwa mwaminifu, lakini aliwawa kati yenu, kati ya watu wa Pergamo. Hapo akaapo shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, ya kuwa unao huko wanaoshika mafundisho ya Balaamu. Kisha Biblia inasema ya kwamba basi tubu 16 na usipotubu naja kwako upesi. Hivyo basi tusipotubu dhambi zetu, tusipotubu mafundisho ambayo tumeweza kushikilia ambayo ni ya uongo, Biblia inasema ya kwamba naja kwako upesi. Nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Sasa Kristo atakujaje kufanya vita? Kwanza tunajua ya kwamba Kristo ameonyesha neno lake kama upanga mkali, the sword. Ndio maana tunapata ya kwamba wakati ambapo anaenda kukufa, akielekea msalabani, Kristo ameambia wanafunzi wake waweze kuuza yale ambayo walikuwa nayo ili waweze kununua nini? Kununua upanga mkali wenye makali kuwili. Kwa nini? Hakuwa anawaambia ya kwamba waende wakanunua kile ambacho ni chombo cha vita jinsi ambavyo tunajua, bali ni neno la Mungu. Hivyo basi Kristo anakuja kwao na ameonyeshwa katika kanisa hiyo kama yule ambaye amebeba upanga mkali wenye makali kuwili. Hivyo basi Kristo anaonyeshwa pale kama yule ambaye anatumia neno lake. Kwa kuhubiri na kuwa washahidi wa neno la Kristo, tutaweza kuangusha ufalme wa shetani. Hebu tuangalie kanisa la mwisho katika Ufunuo 2. Naangalia kanisa ya Thiatira. Biblia inasema hivi: na kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa liloko Thiatira andika. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu. Hata hapo tumeona Kristo ametambulishwa. Yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma ya subra yako. Kisha inasema tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi ile ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke ya Isabeli, yeye ajitiae nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza hili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Tena inasema, nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya nini? Kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzae viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunguza kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio, nasikie neno hili ambalo Roho anayambia makanisa. Tunapata ya kwamba haya ndiyo maneno ambayo yanazungumzwa kwa kanisa ya Thiatira. Kristo kwanza ametambulishwa kama mwana wa Mungu, kwa sababu Kristo hakika ni mwana wa Mungu. Na tutaweza kutazama jambo hili. Mpendwa msikilizaji, ningependa ujue ya kwamba mara nyingi jambo hili ya kwamba Kristo ni nani limerejea kati wa Kristo. Lakini Ufunuo pia inatambua kwa baadhi ya makanisa ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Ameitwa mwana wa Mungu mara
sitini na saba katika tafsiri ya KJV. Lakini tunajua ya kwamba Kristo hakika hajaitwa Mungu Mwana. Ama mara sufuri katika tafsiri yote ya Biblia. Kwa ile research ambayo nilikuwa nimeweza kufanya. Changamoto ni kwamba tumeonywa tusiongeze wala kutoa maneno katika unabii huu. Hivyo basi Kristo kama ameitwa mwana wa Mungu lazima tuichukue kwa imani kwamba Kristo hakika ni mwana wa Mungu. Na tulirejelea siku ya jana jinsi ambavyo aliweza kuwa mwana wa Mungu. Hata ukiangalia kitabu cha Methali 30 mstari wa 5 na wa 6 utapata ya kwamba uumbaji ulifanywa na mtu mmoja. Na huo mtu alikuwa na mwana. Hivyo basi Kristo kirejelea pale katika kitabu cha Methali 30 mstari wa 3 mstari wa 5 na wa 6 utapata ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye mwana wa Mungu. Na utapata jambo hilo pia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Ningependa tujue ya kwamba huu ndio wakati wa matengenezo. Kanisa hili linaangaziwa ama linaonyeshwa katika wakati wa matengenezo. Ni karne ya 16. Ni wakati wa watu kama kina John Wycliffe pamoja na Luther, wana Waldensia na wale wa wana Vardes waliosimama kupinga uovu wa ufalme na dini ya Rumi wa kipapa. Walisimama juu ya neno la Mungu dhidi ya mateso mengi jinsi imeelezwa katika Mathayo 24 mstari wa 21. Biblia imetuonyesha kwamba kanisa hii mwanamke Jezebeli ametumika vipi kama mfano wa kanisa ambalo limeasi. Kwa sababu mwanamke Jezebeli tunajua alikuwa mke wa Ahabu. Na Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli. Lakini walikuwa wamepinga yule nabii ambao Mungu alikuwa amemtuma kwa Israeli wakati huo, ambaye alikuwa anaitwa nabii Elia. Hivyo basi mwanamke Jezebeli, kwa sababu katika unabii tutapata ya kwamba kanisa limeashiriwa na mwanamke, ama mwanamke ni mfano wa kanisa, linasimamia kanisa. Unaweza kutazama jambo hilo katika Waefeso 5:25-32. Jezebeli alikuwa mke wa Ahabu, mfalme wa Israeli. Aliingiza ibada ya Baali kati ya watu wa Mungu. Kwa maana tunaona pale ya kwamba kanisa ambao inaashiriwa na mwanamke lilipata ndoa ikaungana na serikali ambayo tulipata ya kwamba ni Ahabu ambaye alikuwa mfalme wa nchi ile, ikaweza kuteza wana Israeli ambao walikuwa wamesimama dhabiti juu ya neno la Mungu. Historia hii imedhihirishwa katika Ufunuo 12 ambao tutakuja kuona. Pia historia ya wana Waldensia ambao walishika amri ya Sabato. Yaani amri zote 10 za Mungu. Iko hapo moja wapo ni amri ya Sabato. Na imani ya kwamba kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati yake na binadamu, mwanadamu Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Ningependa kusema kwa kumalizia ya kwamba tangu kule magerezani ambako watu wa Mungu walifungwa na kwenye majiko wako walikochomea na kule walikofia waaminifu wa Mungu, sauti zao za imani na tumaini hutujia katika karne zetu. Baada ya kuona kika ya kuja kwake na ya ufufuo wa wafu, Mkristo mmoja alisema walikidharau kifo, wakakutwa wameshinda mauti. Wana Waldensia ambao wakati huu walishikilia imani hiyo pia waliweza kusimama imara. Tunaambiwa katika historia ya kwamba watu kama ndugu Wycliffe, ndugu Luther, ndugu Calvin, ndugu Knox, Ridley na Baxter wote walikutazamia kurudi kwake Kristo katika imani thabiti. Hilo ndilo lilikuwa tumaini la kanisa la siku za mitume. Na kanisa la Waldensia na tumaini ya kanisa
ya watengenezaji ama wana matengenezo ama reformers. Kanisa hii kulikuwa na kuzini na kukaaba wa kiroho. Ni kwa sababu walikuwa wameacha ukweli. Hivyo basi wakaungana na wale ambao hawamjui Mungu, ama hawamtambui Mungu, ama wanamtambua lakini wanashika ukweli wake katika uongo. Wapendwa wasikilizaji, ni wakati wa kurejelea ukweli wa kibiblia. Ni wakati wa kushinda dhambi. Ni wakati wa kumtazama Mungu kama mwana wa Kristo, kama mwana wa Mungu. Ni wakati wa kutazama ya kwamba neno la Mungu ambaye ni mkali, upanga mkali, makali ulio wa kuwili, kama neno iliyo na nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Na tukisoma jinsi ambavyo tumeambiwa katika Yohana 5:39, mahali ambapo inasema ya kwamba nyinyi mwasoma maandiko mkijua ya kwamba ndani yake kuna uzima, lakini maandiko hayo yananishuhudia mimi. Hivyo basi tukisoma maandiko ya Mungu kwa ajili ya kutafuta ukweli, maandiko hayo yatafunua Yesu Kristo kwetu. Kitabu cha Ufunuo kwa hakika naona ni kitabu ambacho kinaweka Kristo wazi mbele ya ulimwengu. Na ni wakati wa kufanya uchaguzi yule ambao tutakaye mtumikia. Kwangu, familia yangu, na nyinyi ambao mmeweza kupata habari hii na ujumbe huu siku ya leo. Ninatumaini kubwa ya kwamba tukinyenyekea mbele ya Mungu na kupokea ujumbe huu kama ufunuo wa Yesu Kristo, kitabu cha Ufunuo haitakuwa tu kitabu cha falme tofauti tofauti, bali ni kitabu ambacho kitaweza kubadilisha maisha yetu na kutuleta karibu na Yesu Kristo hata zaidi. Mungu na wabariki, ni katika jina la Kristo na watakia kila laheri. Hebu tupate maombi kwa kumaliza. Tunaomba. Baba na Mungu wetu aishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako iliyo dhabiti. Tunakushukuru kwa sababu umetuonyesha upendo wako. Sasa hivi Bwana, tunaomba ya kwamba utupe ushindi jinsi ulivyopatia wale ambao walisimama juu ya neno lako, waliokuwa wamekuamini hadi kifo, hata kifo. Tunaomba ya kwamba uongozi wako iwe juu ya wote ambao wanatazama na wale ambao wamesikia siku ya leo maneno haya. Pamoja nami tumejikabidhi mikononi mwako ya kwamba tabia na sura yako yaonekane maisha yetu hata milele. Tumeomba katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Asanteni.